Katika historia leo hapa Fahari Media, tupo nchini Msumbiji, tunamwangazia rais wa kwanza wa Msumbiji. Huyu si mwingine bali ni Samora Moses Machel. Msimulizi wako ni mimi Abdallah Mbonde. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Samora Moses Machel alizaliwa katika kijiji cha Madragoa, sasa Chilembene, katika jimbo la Gaza, katika iliyokuwa Ureno ya Afrika Mashariki, Msumbiji ya sasa, akitokea katika familia ya wakulima wa kabila la Shangana. Chini ya utawala wa Ureno, babu yake alilazimishwa kukubali kuuza mazao yake kwa bei ya chini kuliko ile wanayolipa wakulima wa kizungu. Aidha, alilazimishwa kulima zao la pamba ambalo lilimpotezea muda kulinganisha na mazao ya chakula yaliyohitajika na familia yake, na alipigwa marufuku kuwawekea alama ng'ombe wake kuzuia wezi. Hata hivyo, baba wa Machel alikuwa mkulima mwenye mafanikio. Alimiliki majembe manne ya kukokotwa na ng'ombe na ng'ombe 400 kufikia mwaka 1940. Machel alikulia katika kijiji hicho na alihudhuria katika shule ya misheni mwaka 1942. Alipelekwa katika shule ya mji wa Zongane katika jimbo hilo hilo la Gaza. Shule hiyo iliendeshwa na wamisheni wa Kikatoliki ambao waliwafundisha watoto lugha ya Kireno na utamaduni wake. Ijapokuwa alihitimu darasa la nne, Samora Machel kamwe hakuweza kukamilisha elimu yake ya sekondari. Hata hivyo, alikuwa na cheti kilichomwezesha kusomea uuguzi popote pale nchini Ureno, kwa sababu shule za uuguzi hazikuwa zikitoa shahada. Kuanzia mwaka 1954, Samora Machel alianza kusomea uuguzi, moja ya kazi chache ambazo weusi waliruhusiwa kuzifanya katika jiji la Lourenco Marques, sasa Maputo, kuanzia mwaka 1954. Kama ilivyo kwa weusi wengi katika miaka 1950 katika eneo la jamii yao ya wakulima katika mto Limpopo, alishuhudia unyonyaji wa wazungu, akiona jinsi ardhi yote yenye rutuba ikiwa chini ya serikali ya kikoloni ya jimbo na walowezi wa kizungu ambao walitengeneza muundo mbindu mipya eneo hilo. Na kama ilivyokuwa kwa wengi wao, baadhi ya ndugu na jamaa zake walienda kufanya kazi katika migodi ya Afrika Kusini, ambako fursa ya kazi zilipatikana. Muda mfupi baadaye, mmoja wa kaka zake aliuawa katika ajali mgodini. Akiwa ameshindwa kukamilisha mafunzo rasmi ya uguzi katika hospitali ya Miguel Bombarda mjini Lourenco Marques, alipata kazi kama msaidizi katika hospitali hiyo ili apate kiasi cha kutosha kujilipia masomo ya usiku. Alifanya kazi katika hospitali hiyo hadi alipoondoka nchini humo kwenda kujiunga na wazalendo wa Msumbiji walioendesha harakati za ukombozi katika nchi jirani ya Tanzania. Kabla ya hapo, aliendesha migomo kupinga kitendo cha hospitali hiyo kubagua weusi, ikiwamo mishahara midogo kulinganisha na wazungu. Awali, kabla ya kutimkia Tanzania, ziara ya msomi Eduardo Mondlane katika miji ya Lourenco Marques na Gaza mwaka 1961 ilileta mabadiliko mapya kwa Mondlane na wengine wengi. Samora Machel akiwa miongoni mwao, alimtaka Mondlane kujikita katika harakati za ukombozi wa nchi yao. Tangu mwishoni mwa miaka 1950, raia wengi wa Msumbiji waliondoka nchini humo kwenda nje kuendesha harakati hizo. Mondlane alikubali changamoto za kuwaunganisha wenzake. Juni 1962, Mondlane alikubali mwaliko wa
Rais Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania kukusanya na kuunganisha makundi ya wapiganaji uhuru wa Msumbiji yaliyotapakaa mjini Dar es Salaam. Viongozi wa makundi hayo walikubaliana kuunda vuguvugu la Front for the Liberation of Mozambique, FRELIMO, chini ya uongozi wa Mondlane. Baada ya hapo, mlolongo wa raia wa Msumbiji wanaovuka mpaka kuingia Tanzania kwa ajili ya kubeba silaha ukashamiri sana. Kufikia Agosti mwaka 1963, Samora Machel akaelekea Tanzania kuungana na harakati hizo za msituni. Machel alikuwa miongoni mwa kundi la kwanza la wapiganaji wa FRELIMO waliopelekwa Algeria kwa mafunzo ya kivita. Baada ya kukamilisha mafunzo, Machel alirudi Tanzania akiwa kama mkufunzi katika kambi ya mafunzo ya kijeshi ya FRELIMO huko Kongwa. Kufikia Septemba 25 mwaka 1964, wakati FRELIMO ilipoanzisha harakati za ukombozi, wapiganaji 250 walikuwa wamefuzu vyema. Machel aliratibu mkakati wa msitu katika kampeni za Niasa. Miaka miwili baada ya kifo cha waziri wa ulinzi wa FRELIMO Philippe Magaia, Machel akachukua nafasi hiyo, kisha akawa mnadhimu mkuu wa jeshi, nafasi aliyoishika kipindi chote cha vita. Sifa zake za kimkakati, kisiasa na kijamii, na uwezo wake kama askari mkakamavu na mwenye uwezo wa kushawishi na kuunganisha wenzake ulimpatia sifa nyingi na kukubalika miongoni mwa makada wenzake. Pia aliaminiwa na kuheshimiwa na rais wa FRELIMO Mondlane. Februari 3 mwaka 1969, Mondlane akauawa kwa bomu lililowekwa katika kifurushi. Aprili 1969, baraza la kirais likachaguliwa likihusisha Uria Simango, makamu wa zamani wa rais, Samora Machel na Marcelino dos Santos aliyekuwa waziri wa mambo ya nje. Novemba 1969, Simango alisimamishwa na baraza hilo, na Februari 1970 akatimuliwa kutoka Tanzania. Machel akawa kaimu rais, huku dos Santos makamu wake. Katika kikao kilichofuata cha kamati kuu ya chama, nyasifa zao hizo zikathibitishwa rasmi na Simango alitimuliwa moja kwa moja kutoka chama hicho. Michel aliendelea na harakati za kupigania uhuru, huku akiwa bega kwa bega na Josina Mutemba Machel. Wawili hao walioana Mei 1969. Awali Josina Mutemba Machel alijaribu kukimbilia Tanzania kuungana na FRELIMO mwaka 1964, lakini alikamatwa na kufungwa na Wareno kabla ya kufanikiwa na kutokomea Tanzania Agosti 1965. Shujaa huyo aliyekumbukwa hadi leo nchini humo alikuwa akiongoza vikosi mbalimbali vya wanawake. Hata hivyo, akiwa msituni, afya yake ilianza kuzorota na akahamishiwa katika hospitali mjini Dar es Salaam, ambako alifariki dunia Aprili 7 mwaka 1971. Mwaka 1975, Samora akamwoa Graca Simbene, pia mpiganaji wa FRELIMO ambaye baada ya uhuru aliteuliwa kuwa waziri wa elimu. Chini ya uongozi wa Machel na FRELIMO, Msumbiji ikapata uhuru wake kutoka kwa Wareno Juni 25 mwaka 1975. Machel akiwa madarakani alichukua maamuzi mbalimbali, yakiwemo yaliyochukiza utawala wa makaburu, na aliweka nchi hiyo vikwazo bila kujali kama viliathiri uchumi wa Msumbiji, huku akisaidia wazalendo wa Afrika Kusini waliokuwa katika harakati mbalimbali za kupambana na ukandamizaji wa makaburu.
akiwa bado anahitajika na wananchi wake wa Afrika kwa jumla. Akafariki katika ajali ya ndege Oktoba 20 mwaka 1986. Nafasi yake ikachukuliwa na aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje Joachim Chissano. Huyo ni Samora Moses Machel, rais wa kwanza wa Msumbiji huru mwaka 1975. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.